Utafiti unaonyesha ya kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya mafanikio, tabia na talanta. Utafiti unaonyesha ya kwamba tabia na talanta ni vitu viwili ambavyo vinaambatana. Yaani vinafanya kazi pamoja. Iwapo uko na talanta kubwa lakini tabia na mienendo ni ile ambayo haifai, basi talanta hii haiwezi kukufikisha mahali. Wanasema watafiti ya kwamba tabia na talanta ni kama ndoo ambayo inajazwa maji. Iwapo tabia na talanta yako vinaambatana pasipokuwa na tundu yoyote pale, basi hii ndoo itajaa na kufurika na kufurika, na utakuwa unaweza kuona mazao ya talanta ile ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini iwapo tabia zako zinavuja kama ile ndoo, basi talanta itakuwepo ndio, lakini hautafaidi matunda ya talanta yako. Kumbuka ya kwamba Mungu anatupatia talanta ziweze kutufaidisha sisi na pia ili iwe kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo talanta na tabia ni mambo mawili ambayo yanaendana, yani yanaendana humundu humundu. Zungumza nami, una agree ya kwamba talanta na tabia vinaendana au la?